yeah, and so we guys, we are in Kenyatta University. Na tumepatana na skater moja. Wait. When you skate, Sema? Hakuna interview yote. Hakuna mtu. Is ya kushooting ya kupima speed? Si, tuna skate. Mi pia na skate, unaona? Tuone. Wana bro. So ina kupima speed. Si, tunaweza ishia na wewe kupima speed. Ah. Hujui kuskate. Ini ya kupima speed. Inye tukienda tuone load na na speed ya ngapi. Hadi sana. Hey guys, I'm in Kenyatta University. So, tani alau niende paka hapo na nirudi. Yeah, this is Kenyatta University. Ah, nimepotea.
student center? Student center? Eh. Huko chini. Inaka uongo? Ha? Uniamini, nakala kuenjoy? Sasa nakuambia. Awe ni huko chini. Mambo nikienda siji Ngong Road, Ngong siji what? Student center. Si student center. Ha. Shopping center, I'm sorry. Oh, shopping center. Eh. Yeah. Place hii inaweza pita ni hii ama hii. Anyway, I do but mimi nitakwambia pita hii. Okay. Hadi hapo arboretum hapo chini. Oh, okay. Sasa hii hapo tamba ni safi. Hadi hapo. Okay, kwa hii tani inaenda hivi. Hata hii, hata hii. Ah, hii ndio ingekuwa better juu si mbali. Sawa. Ende tu hadi chini. Alafu hivi utafika hata arboretum hapo. Ndio tu then hivi. Ndio shopping center. Mali kuna viti mingi. Yeah. Sawa, thanks. I'm sorry. Now naona anga tu video flash skaters. Oh. Kaa uko na channel. Hii camera ni ya kunda speed. Oh. Unaweza check. Kina kahinik? Eh. Unaitwa nani? Mimi ni Sharon. Sharon. Okay, nice to meet you. Unaweza check flash skater. Okay, George is doing it. That was really nice. Very dope. It's very weird because this place where I am, it's where usually those learners train, and at the same time for those who know to skate perfect their skills. But it's very unfortunately, I can't find anyone. It's funny because the last time I went to Machakos, still there are no any skaters. I've come to Kenyatta University, there are no any skaters. These guys are usually scared of me.